ya sababu ya jaa kwa maidi, kwa nyani, sinakoa saidi katika area hii. Sasa tunalia sababu ile vitu yote tumepanda kwa bei, kwa kufiga dawa hiyo mimea, yote kwa bei iko juu sana. Sasa tunalia, serikali itusaidie ikiwezekana, sababu tunajaa saidi. Maidi hatuna, inakula viazi, viazi ya kienyeji, maharagwe, yote inakuliwa na nyani. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali. Kuingia nyumba kukula ugali na nini yote na kukula kuku, wanatusuba saidi. Kuingilia kwa madirisha, hata madisi yote yamemaliza. Sasa hakuna kitu hapa, tusaidiwe na serikali. Hiyo ndio tunaomba. Ni kwa kuwa hizi babuni zimetutembelea kwa wingi na huwa inatusumbua kwa miaka na miaka. Lakini kwa huu mwaka imezidi mala kuzidi. Juu imetusumbua hata watoto, haitaki kuona watoto, haitaki kuona wamama, haitaki kuona mzee hata akiwa na umbwa kufukusa, haitaki kuona kila mtu. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kwa kuwa tumeshafuna mahindi ikiwa biti na bado hiyo mahindi hakuna, ni mafeve tupu, ingalau mtu aone Kenya ataona ndio juja iko. Ikiingia kwa viazi inatoa viazi hata ijatoa maua inamaliza. Ikiingia kwa maharagwe yenye tumerudisha hapo kwa hiyo shamba, imesha yote kungua na kukula na kumaliza.